nikakuja nikakalisha hii kikao hapa kwangu, nikakalisha timu na nikawaeleza kuna mmoja wenu baba, mama akimuonyesha baba atakataa. Wewe unajua babako, si mamako peke yake ndiye anajua baba. Na mimi nilisema leo nakuja kuwaonyesha baba yenu, na baba yenu ndio huyu. Tunaelewana? Tumeelewana? Watoto wangu wale 43, mwenye anaongea Kikamba na Kikuyu, mwenye anaongea Kimasai na Kisomali, mwenye Mkristo na mwenye Muislamu, mwenye ni pasta na mwenye ako jela, si wote ni watoto wa mama? Basi mama yuko kwa nyumba sasa. Mama yuko kwa nyumba. Tunaelewana? Naomba Your Excellency, unajua hao watu walikuwa wanakuomba. Eti oh Your Excellency, tunaomba upatie Paris Tobiko. Sio wewe unanipatia. Your Excellency, ni hawa ndio wanitanipatia kura ya kutosha ile wewe utaamini. Mpaka utosheke nimelete kura. Naomba wananchi wa Kajiado East, muanze sasa kurejista kwa chama. Murejiste kwa chama ya UDA. Murejiste, iko online, iko hiyo ingine. Let us register the 102,000 voters wa Kajiado East. Naomba sasa tuingie mahali moja. Na hapa tuko na county mzima. Niko na watu wametoka Kajiado South. Simuko hapa? Wako hapa watu wa Kajiado South na Itoktok. Wako hapa watu wa Kajiado West. Wako hapa watu wa Kajiado Central. Wako hapa watu wa Kajiado North. Wako hapa watu wa Kajiado East. Your Excellency, wote tuko hapa. Na kuomba Your Excellency, just unipe tu mimi nafasi. Tushindane na ndugu zangu. Na mjue, I mean well even to my brothers who are there. I have come to add value. Yes. I have come to add value. Yes. Nimekuja twende competition ya haki. Yes. Nimekuja twende kwa uwanja tushindane. Mwenye atashinda mwingine achukue tikiti ya UDA. Hiyo si sawa? Na mwenye ameshindwa aunge mwingine. Yes. Mimi nikishindwa nitamuunga mkono mwenzangu. Nikimshinda naomba anisupport, anishike mkono, sababu yetu ni moja tu, Your Excellency. Na watu wakajada wanajua. Ni moja tu. Tunataka governor mwenye ako sahihi ameshindwa na kazi aende nyumbani. Aende nyumbani kabisa, Your Excellency. Najua juzi dadangu Mary alinipigia simu. Akaniambia Mheshimiwa Paris, twende tufanye press conference sababu lengo amekutukana. Nikamwambia dadangu Mary, tuliza boli. Tuliza boli. Wachana na huyu jamaa. Wacha endelee kutukana. Wacha